Mpaka sasa tumekuwa hatuna umeme katika hili eneo. Kutoka huko hiyo time stima imeenda mpaka sasa. Biashara zetu hazifanyi, ni wenye nyumba wanataka. Biashara zenyewe ni za mikopo, tunataka tulipe mikopo. Tutalipa nini mikopo yetu kama stima hakuna? Biashara yangu ni hardware. Niko na machines ambazo ziko pale ambazo zinatumia moto. Mwezi mmoja sijafanya kazi, bao zinalala tu hapa. Wateja wanakuja, wanataka kurandiwa, wanataka kupasuliwa. Hata sina la kusema. Biashara yangu imeharibika, haiendi kwa sababu ya stima. Stima imeaffect hapa Baolala mpaka kule tunatumia transformer ya pale Langobaya Secondary. Hata pale Langobaya Secondary sasa toka shule ifunguliwe, masomo hayaendi kwa sababu kuna computer lessons haziendi, labu hakuwezi enda kwa sababu ya stima. Wanafunzi wanapata shida, hawezi soma nyumbani. Cyber hazifanyi, we cannot print our documents from school. So we are pleading about Kenya Power. It's the right time sai mrudishe stima. Hawa watu wa Kenya Power hawa watuletea hata kama ni transformer kama 2-3 hivi. Hii moja ikichapa, hii nyingine inaweza kutusafu hapa.